jungle ukichapa bare jamo iko bubbly bubbly zikishika utatizi na mangoma za jabidi na muwa na mastingo iko bubbly bubbly zikishika utatizi na mangoma za jabidi na saseni. So mimi nikiandika bubbly bubbly nilikuwa naandikia madem, you know, ndio tu bubbly bubbly, right? Right? But nafunguanga hia nafunguanga TikTok tu hivi. And on a very beautiful scene, she complained. We want bubbly bubbly challenge, bubbly bubbly. Hey, na baking it too. But anyway, Benagama challenge, Polari, a jungle, okay, bubbly. Nani upendanga machali tu fulani ajangele ukichapa bare jamo iko bubbly bubbly zikishika utatizi na mangoma za jabidi na muwa na mastingo andele andele boy child anadai nipati kisha nani ki niko bubbly huyu amefanya mpaka amefanya na sweat pants. Ah, hako ni kadogo. Twende next. Hee, ni huyu mwingine gani? Naniki, harakisha hapo kwa bubbly. Harakisha. Oh, dio hiyo, twende, twende. Twende kwa huyu mwingine. Huyu anakaa kwa kadogo, wacha tuone. Harakisha, harakisha hapo kwa bubbly, bubbly. Nani upendanga machali tu fulani ajangele ukichapa bare jamo iko bubbly bubbly. Hey, yo, bubbly bubbly. I thought you were done with this challenge. What are you saying? I thought you were done with this challenge. Oh my god. Finish us. Tumalizeni basi. Tumalizeni kabisa. We harakisha naniki nani upendanga machali tu fulani ajangele ukichapa bare jamo iko bubbly bubbly zikishika utatizi na mangoma za jabidi machali tu fulani ajangele ukichapa bare jamo iko bubbly bubbly zikishika utatizi na mangoma za jabidi na muwa na mastingo andele andele boy child anadai nipatie ka family kama ningewafanyia bubbly bubbly challenge lakini the bubble is not bubbling. I'm sorry. Na hao vijana wanafanya hiyo trend ya bubbly bubbly. Nini? Muendele. Muendele, tuko interested. Mimi kama mimi niko interested. Mnakaa vizuri. Msiache. Na wengine mkuje. Kujeni nyinyi ka family kama kabi na mili. Tutoe tu happily miss them wako settle. Oh my god guys. Bubbly bubbly bubbly. Jaman faget, baby boys, mume sama ni yen, mume gula I challenge, mume gula, ay, lad faget ni ni, pavali pavali pavali, ay. Alafu kuna wa manongo wanashinda wa comments zangu. We want bubbly bubbly challenge, bubbly bubbly. Mimi na challenges za wasichana napeleka wapi? Hiyo challenge yenyewe ni ya wasichana. Na kuna wanaume tu wamefanya hiyo shit. Unatingisha tingisha nini wewe? Mwanaume mzima, si uvae tu skirt. Na tukuletea kamisi. Ai ai, kamisi saa hii kupata ni ngumu. Tunaweza kuletea biker. Okay? Challenges kama ni ya demo, acha demo afanye. Hizi vitu zingine za kijinga ati wanaume wako tu hapo wanafanya ujinga kama watoto wadogo. Mwanaume umefanya hiyo yote unitafute, unipige. Nimesema uko na utoto. Bubbly bubbly, bubbly bubbly. Hizo ni vitu za wasichana. That's why inasema nataka kijana. Wewe unataka kijana mugani wewe na wewe already ni kijana fala hii. Wewe nakuletea biker. Nima what those munadu nini? Wanaume wazima. Mama chali tu fulani ajangele ukichapa bare jamo iko bubbly bubbly zikishika utatizi na mangoma za jabidi na muwa na mastingo andele andele boy child anadai nipatie ka family pa bare jamo iko bubbly bubbly zikishika utatizi na mangoma za jabidi chali tu fulani ajangele ukichapa bare jamo iko bubbly bubbly zikishika utatizi na mangoma za jabidi na muwa na mastingo andele andele boy child anadai please subscribe to this channel.